Hii mambo nataka nimalize kabisa, hata sitaki kuitanishwa na hii mambo, sitaki kuitanishwa na hii mambo tena. Nataka nimalize hii mambo, sitaki familia nyingine italia juu yangu, but pesa zangu nirejeshewe. Okay, Mr. Doro, I have one strong question na ningetaka niweze kukusikia, na mimi tukiongea na wewe nimeweka funguo hapo. Kagali kaguno kali ni mwano. Hiyo kagali mimi siwezi endeza kagali kandogo namna hiyo. Mimi nataka tuelewane ndio. Kagali kandogo kijana. Hiyo ni kagali ya vijana bwana. Unajilea unanipatia katoi bwana. Sindia kagali kwa pakarend. Hiyo nilipepanga nayo. Mimi nilikwambia ile gari limekuwa nikiendesha. Ni gari inaingia ukisimama. Okay. Unashika hivi, unapanda na unashika hivi ukishuka, gari kubwa. Sasa haka unainama hivi, unajipanga hivi. Hiyo ni saizi yako. Yeye. Asante, lakini gari ya bana, sitaki gari mimi. Nataka hata sitaki kuona kitu ya mtu karibu na mimi. Nataka mambo yote ikue. Baadaye nitakuja kuokoka tu kiona kani mchezo, lakini kwanza kamilishe nini, wafundishe adabu. Acha nikwambie, hata ukikataa kuna mtu ataichukua. You better sell it. Doro, nimesikia umeni brave. Umeniambia I did something bad. Yeah. Kupeleka my brother. Yeah. To the church. Acha nikwambie kimakosa. Lakini nataka nikuulize swali moja. Hebu kwanza before eleza hiyo pale nikwambie makosa mengine iliingilia wapi. Unaona wakati hapa majamaa hapa walikuwa na bishana na mimi hapa wakinitoa nje. Eh? Mimi ni ule mtu wa kumark words. Unaweza sema kitu hapa hata tumalize mwezi, lakini hii akili, unaona hiyo maneno naongea ndio roho yako. Unaita Tom. Alisema kwanza mimi nitoke nje, ukasema ndio. Ulikuwa kwanza wa kwanza kunigonga hivi. Ndio au la? Wakati tulibishana naye hapa na ngoja, excuse me. Unaona reaction? Wacha nikuambie Doro, wacha mchezo bana. Acha nikwambie. We need to do exactly. Acha nimalize, unieleze. Tusigombane kama wanawake vile tunagombana. Tutafute suluhu kama wanaume. Na usikize facts zangu. Hiyo kitu ikatiwa Fred. Na akasema ulikuwa kwa mishoni. Huyu msichana anaitwa Miriam kukuja hapa jana akasema ana pesa nimweke mimba. Nikakataa. Juu alikuwa anataka nimbebeshe mimba. Aseme anataka ulezi. Ndio niacha kudai pesa. Ajiondoe kwa no? Kwa noma. Ni kweli? Mhm. Akatoka hapo. Tuka agree huyu akuje. Huyu mwanamke, huyu mnono, huyu mweusi. Hii nyanga nyeusi, si ndio? Eh? Wakakuja wakiwa wili. Mimi nilikuwa. Akikuja nilikuwa. Haukuwa. Hasikuwa. Hii kitu mkaanza kuongelelea nao kama siko. Nimewapata na wao. Ile kitu ameanianza nayo hata inaonyeshana tu ni kitu amepanga tu hapa haraka haraka ndio aepuke bili ya pesa. Amesema nilimrape. Ni kweli. Na badala ya kuongelelea pesa amekuja tu amenipiga na story ya kuripiwa. Ndio? Hata yeye akuke pesa. So ni kitu hata yeye, aidha wewe ama Miriam alikuwa amempangisha. Unaona? Na ninaona ni kama ilikuwa mpango juu inakuja noma juu ya noma. Na nyinyi mnapata steroa hapa. Hii noma naiondokea. Kama kuna nuru giza, angalia. Ule Miriam nikakosa kumweka mimba nikakata. Oho. Huyu naye akadanganyana nimemdinya. Lakini akasema nimemdinya lakini nimdinya lakini sichangu. Lakini vile amesema nikumrepo aende kotini haina shida. Na ni noma juu ya noma. Kutoka hapo wewe na bila naona juu hata hakuna bila ulikuwa unachukua action ya kuwakanya. Sijui ni aje lakini na kususpect. Wameanza vita. Ndiyo ni wachape, ukinimulika na hizi kamera zako, ndiyo wapate kitu ya kupeleka kotini, bado ndiyo pesa ipotelee, mimi ni baki ndani waacho wakua huu. Wacha ni kuambie, sinia deo. Funguo ya gari yako staki, my friend. Na nilikuambia pale, wacha kufanya mambo ikue kubwa. Unadai ya tiki, sijui hapa nilikuwa kwa kaniambia, sijui huu chape, ati sijui kidi nisiko wapi. Nikuwe? Ati unanyosha makaratasi. Ni kweli? Haina shida. Ni kweli?
kidney zake hazifanyi, lakini sio kidney ziko na shida, my friend. But daktari amesema hana kidney moja. No, so unataka unaitwa Munuka. Nilikwambia hii mambo ya babu na daktari wa hospitali, hakuna kitu daktari wa hospitali anaweza tibu hii. Vile tu alikuwa amelala hapo nikakuja wako ameshindwa, nikamfanyia dabla kadabla zangu hapo. Ile dawa nilikuwa nimepewa akaamuka. The same thing ndio imebaki kidogo tu after mmenipatia pesa akue. Imebaki kidogo tu, vile tu nilimfanyia hapa unasikia nalalamika, hivyo tu ndio nitafanya the same thing kidogo tu akuwe free. Lakini wewe ulijifanya mjuaji, sinji ukapelekea nani? Sawa, wewe enda tu. Juu hata mimi naelekea hapo, lakini lazima niwafunze kwamba ndoro, ndoro hiyo jina ndoro sikumaanisha matope. Hivyo hata wewe sikuoni vizuri. Na hii gari yako pia naona unanipatia funguo. Usingizie ulinipea gari. Okay. Hii goja. Kwa nini? Kuna goja. Okay. Kuna mambo lakini, kuna mambo tatu nne nimeangalia Dave. Wewe kijana mdogo lakini acha kucheza na akili ya mzee. Ule anasema kudinywa, huyu mwingine anakusudia pia anasema kudinywa. Hiyo ikizindikana wanaona sikazitaki, wanakuja na vita ndio niwachape. Kudinywa ndio nipeleke kotini inazindikana. Kunichapa ndio niwachape inazindikana ndio nakosa kitu kumpeleka kotini. Na wewe unataka kunipatia ngali na najua haina sababu vitu zake hapo ndio useme ndolo alifanya revenge na gari yangu kubeba gari yangu sasa unipatie funguo nitafutie pesa Dave. Na huyo champi ukicheza nitamrudisha pale alikuwa. Wacha hivyo mnaongea nasema anaumwa na hapa nitamrudisha pale alikuwa. Na hawa wengine nikwambia nimebuy time kidogo tu. Ya kuwapatia time. Nisichukue kwa ukali sana lakini naona unaniweka ukali. Dave, unaniweka ukali. Wewe unaniweka ukali. Nilikwambia nimebuy time kidogo nisichukulie tu kwa hasira. Ikue wao tu watakaa chini hivi wafanye kufikiria kama watu wakuja tuongea ama wanitafutie pesa. Juu nilikwambia ni kweli mtu anaweza kuwa ametumia akose kuwa nazo hapo hapo na nina dai. Na hataki kuonyesha na nini mbaya. But maybe wakati mtu ameenda kivyake aende akae kivyake chini anitafute. Akuja kivyake aseme vile atalipa. Na by the way, I'm very ready sasa mpaka pale nimefika. Mtu akikuja hata aniambie mimi nitaweza hivi na hivi. Tafadhali tu nisamehe hivi. Mimi niko ready sana kusamehe. Lakini wewe unafanya hii kitu endelee kuzidika. Kuzidikana. Na epuka mambo mingi. Wewe unaniletea mambo mengine. Mwana maambia kudinya ndio upate aende kotini. I know. Huyu mwingine sema ulilipiwa. Niufanye mchapeni ndio mara shika funguo ya gari. Nani mimi naweza kupatia funguo ya gari ili uchukue? Kwani kijana anaona kama mimi ni mjinga? Mimi nitakwambia vile niliambia Miriam hapa jana. Uniangalie kutoka hapa. Sio kichwa juu. Unaona ukitaka kuangalia mtu na kumsoma hapa? Kutoka hapa si mpaka hapa. Ni kutoka hapa mpaka hapa kwa macho hapa. Unaona hapa? Hapa ukitaka kusoma mtu. Na mimi ukiniangalia vizuri ukiniangalia vizuri, mimi ni wale watu wa kusoma ikiwa kwa bahasha. Okay, mimi sina shida na wewe sana. Una shida, usiniambie una shida. Kwa sababu tunaulizana nini? Mbona unanipangia hiyo yote? Acha nikuonyeshe. Unanipangisha kudinya watu wasichana, unanipangisha kunipea gari aina logo, unanipangisha sijui nini, unanisingizi. Kila mtu nasikia tu unanitafutia kitu ya kunifanya niende kotini. I'm not that silly kijana, tafadhali. Mr. Doro, you should be... Na nitakupatia hata hiyo jina ndolo hata wewe. I think, yani, nimekuheshimu na nitakukauntia tukiwa na pale. Goja, nikakuja, goja, nikukumbushe tena. Hii naendelea kukukumbusha. Kukuja kwa juu kwangu kama wanabiashara, nikabeba mtoto. Nikakuja. Ebu fanya hivi. Wewe. Wacha nisikize hivi. Hii ni mara kama ya ngapi? Uniambie nani anabitire mwingine my fans. Hiyo ninasema nini? Is it not what I've repeated here? Ulinisamehea, two or false? Nilikusamehea? Doro, kama ni kidney ya champi uliuza. After, goja. Just one word. Giza.
Follow my instruction kijana. Wacha kurukaruka kama kuku. Nilikuambia nimekusamehea ile ukali ilikuwa nayo na nikakuonyesha usameheaji wangu. Nikakuonyesha nimefanya kitu. Tuka agree toa hiyo pesa nimepatia siku akuwe clean kila pali pali imebaki. Na wewe uko umesema vizuri. Utanitafutia pesa ama uniitie hapa. But nimekuja kusoma ulikuwa unasema uniitie hapa ndio muweze kukoroga pamoja vile mtaniepuka. Na nimehesabu na vile wananipanga panga na vile pia wewe umekuja umeingia mnakuja na kampango fulani hata wewe unaonekana uko hapo ni dinye. Acha nikupe logbook. Eh? Mchapeni ndio wachapi mpeleke kotini. Devu uniangalie vizuri mimi naona. Mimi acha nikwambie. Kando na kuwa mimi si polisi. Sijakuwa acha nikwambie tu. Sijakuwa ati jangili mjinga my friend. Sijakuwa mjangili mjinga. Na saa hii hata mnashinda mkisingizia mambo mingi. Mimi nimekuwa mtu mbaya yes. Nasikatai. Na nikakwambia vizuri hata tukue hapo nyumbani wakati mlikuja. Mimi nataka kupanga hii kitu iishe, nataka nikae free, nataka mambo hii iishe, lakini vile naendelea na kunyenyekea na nikakwambia ni kama hata wewe unanibeba kama wale mademu umekuwa mkijifundisha na wao huko nje kudinyana. Hata wewe bila unadanganyanga demu mara kwanza, mimi nakufuatafuata tu lakini si mjinga. Hii ni mara ngapi na hesabu? Kunidanganya, kuna mara ya baka, kuna mara ya kubeba mtoto wakati kutibia baka, kuna pali hii mara uliniambia 24 hours, nikakuongeza 6 hours, inakuwa in another day. Hapa nikakuambia usipeleke mtoto uchambe wako sijui wapi, mimi ndio tamtibu, ukapeleka wapi. Sasa unaona hapa nilikuwa mkuja mkoroge tena hii mara hii. Unaona? Naendelea na kuhesabu tu. So, vile kulisemekana kikulacho kingoni mwako, ukisikia nikuambia ati, nilikuwa karibu nikuwe friend yako. Ni sawa. Siku atilikuwa friend yako jumini mtu mzuri. Ni vile nilikuwa nimeona ni kama tunasaidiana. Juu vile unakuja ni kweli hata mimi naona unasaidia watu hadi nakuonea huruma, uacha kuteseka. Lakini wanakuja wanakukoroga kichwa, sijui ni wewe ama ni wao, wanakuonyesha ile route mtafuata. Utapotelea hapo katikati kijana sikufichi. Nakuonea huruma lakini utapotelea hapo katikati. So, what I need? Sikiza, ujikune kichwa ama ujikune wapi? Naenda mbeza. Okay, hebu nisaidie na simu ya Doro. Doro, I need to sanitize your phone. Listen, sahi hakuna kitu mekata. Nilikwambia hata wakati ulinifungulia. Si, sasa nilikuwa nimezoea hata nataka kukaa ndani mpaka nilipe pesa zangu. Na hiyo time kidogo nasikia nimepatia watu wako, my friend. Tajionea na wale wengine wameanza kujiongelesha. Niwekee password, Doro. Hii simu yangu sio ile ya tikiwekea kila mtu sura anaangalia tena nini hapo. Nataka kwa WhatsApp ama message. Zote. Chika. Soma hizo message nataka. Guys, I have to confirm kama nitapata any confirmation. Yeah. Doro, nani umesave Dr. Margaret? Kwani kando na nyinyi sifai kuwa na watu wengine marafiki zangu? Okay. Simu yako iko na bibi yako tu na sisi. Swali tu. Guys, hapa kuna message iko hapa. Good morning, madam. Kamwambia morning too. Did you arrive in Kenya? Akamwambia yes. Amata, Did you arrive in Kenya? Akamwambia yes, in fact we need to meet. Akamwambia, there's a boy I need to send to you. Do the necessary. Tupatane hosti gani? What is the confirmation means? This conversation. What are you trying to mean? Ni boy mugani unatuma to a hospital. Acha nikuambie sasa. Goja nimalize message. Goja utanielezea. Akamwambia make sure you complete the mission.
Madam Margaret akakwambia yes, lakini utafute a private hospital na ikuwe more secured. Akamwambia, you know, in today's life things have been going bad. Akamwambia kwa nini? Akamwambia huyu kijana wako na pesa zangu na wamekataa kunilipa. What I need from you, you do the necessary. Tutaongea baadaye. Akamwambia okay, do the necessary. Huyu akaendelea akamwambia, acha nikueleze. Atorewe zote mbili ama ikue moja. Acha nikueleze. Ukamwambia toa moja, in case wakatae kunilipa pesa zangu nitajilipa nayo. Acha nikueleze vizuri sasa. Acha kusinda tukisema. Okay. Mr. Doro. Wacha usindo kiuleza, wacha ni kueleza. Na pia hapa nikiangalia chini alikuuliza, what's the name of this boy so that I can light on my book. Akamuambia, ask him. Anaitwa Nicholas. Akamuambia, yes, of course. Akamuambia, sikubuki hiyo jina ingine. But, daktari fanya venye unafanyanga, wacha maswali mingi. Okay, ni nini hiyo ulimwambia atoe? Wacha ni kueleza, sumeuliza sasa. Okay, nataka nielewe. Sasa, wacha usindo kichetemeka kama kucheka cheka. Nimekuambia sijakuwa mtu mzuri for one. Ni kweli nilikwambia hivyo. Okay. Sikatai. But kuna message nyingine pia hapa naona. Akakwambia nimemtoa, but you have to buy some medicine to relieve pain. Akakwambia, ukamwambia Abia Alex afanye the necessary. Ukamwambia, akakwambia sawa, I will do that. Then unataka tuiweke on sale ama I wait? Akamwambia chill until I tell you. Okay, nitaipeleka kwa incubator. What is that? Sasa wewe uko hata masomo yako iko chini sana kijana. Acha nikueleze kitu moja. Kando hata kama sijaenda hiyo masomo nini sana, kuna kitu moja ningetaka nikueleze. Hapana, si ni message ziko hapa. Yes, ni sawa. Si umesoma? Ni yeah, atubishani simu yangu. Mimi nataka kujua. Naweza kataa nayo. Nicholas ni nani? Ni champe. Si anaitwa Nicholas. Sawa, hata itwe cocktail ni sawa. Na unashinda ukiniambia hapa ni uganga. Listen. Utanyamaza nikueleze ama unasikia tu kupayuka. For one, mimi au kunishika ni kwa mtu mzuri. Na vile unasikia hapo, hiyo ilikuwa ni wakati mmenishikashika hapo, mmenisumbua sumbua kati mliniachilia kidogo nikakuleta na nini na video. Hiyo nilikuwa tumeongea na yeye. Huyo daktari mali. Lakini sikiza, mimi vile sasa tuliweza kuonekana mimi na nyinyi ni kama tunaanza kuja kwa kitu moja. Nikapunguza ukali wa hiyo kitu. Otherwise ingekuwa worse kushinda hivyo. Na nimekuambia sijakuwa mtu mzuri. Na nikakwambia hii kitu nataka kuseto ni kuwe free na kila kitu na mambo yote ikuwe sawa. Na hii ni mkinipea pesa ya. Unasikia kama nakuficha? I'm ready. Nipe pesa, mambo yote ikuwe swali, lakini ni nini hiyo iliyoko nikibeta? Usijali. Hakuna cha kubembana ujinga. Uikangua basi nye. Nilikubali makosa yangu, mnipe pesa na nyinyi nifanye maneno yangu. Munipe, hiyo ni kwa deal. Munipe, sasa nikikwambia sasa hatataki kujua. Muungane nyinyi wote watano. Wacha hiyo mwingine ameanza kujiongelesha. Muungane nyinyi watano mjue vile mtashare pesa. Juu hata mimi najua yule mtoto anaumia. Lakini hata nyinyi mwache kunichezea akili. Juu hata niliona lengo yako pale ilikuwa ni nilikwambia usiende huko kwa makanisa. Nikiona lengo yako unataka nikamilishe kila kitu unichezee game. Mimi si mjinga, nimekwambia na hesabu mambo umeifanyia. So, do this. Hakuna cha kubebana ufala. And I'm very ready kukusaidia kama unataka. Na nilikuwa ready sana kuwa rafiki yako. Lakini nimekuja nikihesabu mambo. Fanyeni vile nilisema. Na hawa wanawake wako. Baadaye hapa naona kama kuna mtu anabebesa wengine mzigo. Ila wewe unawabebesa ni wakufanyia mambo mbaya ama wao wanakoroga nifanyie. So, nimewaunganisha wote sasa. Wewe Stella, irudie tena wewe Stella, Miriam, joina na baba joina. Miangapi juu nilikuja kufikiria wakati nilikurilisia huyo mtu, utafanya kitu yako kigeugeu na ulifanya. So, afadhali hivyo nilifikiria vile nilifikiria,
Fatuani mia mbili mbili, hakuna cha kubebana ufala. Nyinyi kwanza wewe nimeona ulikuwa umepanga ni kubeba ufala. Juu ngoja. Nilikwambia usipeleke mtu kwa. Siwaache hata mimi niongee. Okay, kando before uongee, acha nikwambie kitu moja. Mimi sasa pale tumefikishana. Sikuwa na ubaya, hata sasa hii sijaongeza ubaya. Juu amrede kukusaidia na nikorede kuachana mambo mingi na si wewe unafanya. Ati niache. Mimi niko tayari unipe pesa zangu. Hata sisi za kina Fred na kina nani. Wewe tu yako ni million moja na watu watano. Sasa ni ujue vile utashare. Juu nyinyi nyote inawazunguka hivi. Ile ya kina Fred kama itakuguza waseme kuna pali likula juu najua tu wataongea. Wakati wataona mmoja ameanza kuvura makende. Hamsiwa watakutaja tena post itakuangukia tena mfanye kukoshare. Sasa mfanye kushare. Unipe pesa, lakini usinibebe ufala, mtu wenye kuwa mzuri. Usinibebe ufala, nisikubebe ufala. Baide, unaniita na kuja kama mtoto. Ni nini wewe kwa inikibe? Unaniita na kuja kama mtoto. Mpaka wanawake nimeona sasa amefikia ndolo, wanampigia simu, wanaongea vile na haraka, ikuja haraka. Sijui wewe kama wanajua wanadili na nani. Na kuja ndio tusuluhisha hii maneno, inakuja, inakuwa ni kama mnanikiokia kwanza kunibeba ujinga ndefu. So, kuko hivyo, mtu wenye, panye mebakisha, I'm still. Mimi ndiye final na yeye. Na nilijua tu. Wakati ulimtoa pale. Nilikuwa unajua unafikiria nimemaliza kila kitu. Ndiyo mbigeuke. Deo na kuona uko na kaujanja lakini ujafikisha yangu. Na hawa wanawake wako. Hawa wanawake wako pia. Mr. Doro nimekuuliza. Niuliza. Nini hiyo ya champi imeko kwa inikibe? Usijali. Siwe mtu bora unaulizia ni siwe bora mtu wako akuwe sawa. Mtu akifanyiwa vile amefanyiwa wewe ni ufanye vile ulifanyia mtu mwingine makosa urejeshe pesa au ujue hao watu wengine vile mtakusanyia pesa mrudishe akamilike. Vile tu nilikuja hapo nikamfanyia dabla kadabla fulani hapo akaamuka mkaongea. The same I will do. Na wewe ndio umenifunga. Na bona zote za daktari zinasema wachana na daktari. Kwa nitaki kunisikiza, nikuachie muendelee na daktari. Nikuachie muendelee na daktari. Na wewe ndio umenifunga. Ile kitu nilikuonyesha pale nimefunga ile nilipea majani pale. Ileke harufu nzuri wadudu wakuje kule nishibe. Wewe ndio umenifunga. Juu sitaki kushikanisha mambo mbili. Ndio ni deal na wewe ngine Fred na wewe Tom. Na uchunge isikuguze wewe. Juu mimi sasa kufanya kitu ya kunikula. Na nasema sifanyi kitu ya kunikula juu mimi tulifanya deal na wewe na nimeagree kila kitu hata makosa yangu. Nige na deza mbela usho diwo nge hera deika. Deho weko hera mo hera deika. Noni uo na nende epi kilari, unanibeba ujinga. Na etikila we nguo vinze. Na hini etikili ile makosa, na hini kita na ye, na nengu weka na maungu. Na tuwo utuma ni ile mwizila deika na amo. Eh? Lakini wewe na cheke lao wewe vile unacho uko natandika basi. Eh? Niandika basi. Lakini mbeza si hapo muimbe na lakini unakuwa unaona wewe inaangu ina kwa wewe. Wewe inaangu ina kwa wewe. Ulikuwa unanidanganya hivi ndio nizungushe hivi. So kumaanisha kama ningemaliza kila kitu kwa huyo ndugu yako huyo unasema ilikuwa plan yako ndio sasa muondoke. Kama hujanipea pesa. Nimekusoga. Na sasa na account sasa uanze kuanzia saa hii. Na account wakati wa kuletewa bank bila pesa ni wewe na nikashikwa. Wakati wa kuja kusema tunaleta biashara kwangu ya gas na nini? Na wifi mtoto kabebwa. Ni wewe. Hii nayo hapa ni wewe. Eh? Unataka tena kunipatia gari aina logbook. Ni wewe tu. Wewe wanapanga tu uni wanajati ni wandinye ndio waweze kuko. Unakuona tu. Uko mjanja lakini Mtoro. Uko mjanja lakini ni kama hatuelewani bana. Hatuwezi elewana sasa. Tafuta pesa yangu. Niwe mtu wako akuwe sawa. It seems like hatuelewani. Hatutaelewana sasa. Hata sikufichi. Hata pale sasa tunaenda mkitaka kutafuta marafiki wangu mlikuwa mnazungukana mkikosana hapa. Na mlifanya vizuri kukosana mbele yangu hapa nikasikia kila kitu. Mimi si mzuri hata kidogo, Dave. Na accept. Na mimi hata wakati niko pale nyumbani nikwambia niko ready kukusaidia nita change. Mimi nitasema basi endo ufanye venye utafanya kwa sababu zako sawa. Ndio sasa umeongea kama una mimi. Because mimi nimejaribu kukupepeleza hautaki kusikia. Dili ilikuwa ni nini?
Juu sasa, si ilikuwa ni kuletea hawa watu, tena unaanza kusema tulikuwa geni na wao. Na mbona ulikuwa unaniambia ni walete ukijua tuko geni na wao? Afadhali unge, unajua ni kitu gani? Mtu mjanja is not good. Sio poa by the way. You are not doing good. Lakini mtu mjanja anafanyanga hivi. First of all, listen to them. Utajua kitu wamepanga. Sasa na mimi nitapanga. Sasa unasikianga ukiambiwa. Hao watu unajua kile wako na vitu. There is more wisdom in listening than talking. Mmekuja mmeongea too much nikawasoma. Wala wengine walikuja hapa wakaongea mingi nikawasoma. Ndolo si mjinga. Ndimo jinga. Ni wa mtizo na ndimo jinga. Ai, Doro wewe unafaa maobi wewe. Hiyo ni mimi nitajinga. Hiyo ni mimi ndio nitaamua lakini si wewe. Hiyo ona no wewe wako kwa kaitu wako kala lakini kama utetu hiji yawe. Hiyo mambo kuachana nayo ni mimi mwenyewe. Na sikufichi I'm very lazy, lakini wewe unanifanya sasa kwanza nichemke. Roho yangu inanionyesha wewe ndio unanifanya hata nichemke. Nyinyi hata ndio mnafanyanga watu wanakaa kwa hizo mambo zaidi. Kupita kiasi ya bila hata alikuwa anataka kukaa hapo. Ukiona makosa yako uachilie mambo. Mimi niko ready sana kuachilia mambo. Nipatieni 1 million yangu ondoke. Na nikakufanyia vizuri nikakwambia 200. Nikaona ni kama mnaandi na nikakwambia just come negotiate with me. Juri niambia pinduka mtu wangu usigeuke. Roho yangu nimeshukisha. I'm ready to discuss with you. Utaweza ngapi kila wakati unaleta? I'm very ready. Juu saki maneno yote lakini wewe yue. Yebe. No mbite kile. Doro, hebu shikai. Okay. Shikai. Yete. Go home. Nda nyumbani. Sia nienda nilikuwa niende si wewe umeniita hapa. Atakuja kwangu hapa sikuwa. I'm not willing kuwe atakuja hapa nuna nisugua. Na saa hii siku sijifichi. Mwambia wakuja wanishike. Mwambia ana kindine. Nipe maikiana. Chuka. Mwambia kindine ana. Na ni mnaueleza wewe ndio umefanya juu ya kufanya kigeugeu. Tukasikizana. Na wanawake kuambia ile time tu nilikwambia nampa hii tu nione kama kuna mtu atafikia kukaribia. Go home. Toka kwa ofisi yangu. Hata unaniitia wanawake hapa. Nikikuhitaji nitakuita. Unaniitia wanawake hapa ati unapanga kizaza. Ati niwape mimi bado. Go home. Nafanya ni kwa mara nitisha na fungua ya gani unataka unataka nigojeke pressa na sigojeke juu yako. God is there for me. I trust in God. Ukibana mara na ujinga na wanawake pressa unagojeka. I trust in God. Amezikale roho simuinge mwanae. Ukwa na nenda na ingeiba huko. I trust in my God. Unaniambia kwamba mimi na maono na ambayo tunaona leo kwa event yangu ibanga maono mbika na hiyo. Ti. Koki. Thank you.